Turenda kigoso kiego tutongorie na ngawi to ni guturathima kigaka gakwa Bwana sifiwe Amen Mugai gai wai tinewe gai Gai wai gai Gai wa kulino niwe gai Gai wa kulino niwe gai Bwana sifiwe sana Amen Gai dio sio kiomurani age dio ni muthuri Mwage Muthuri okureira wega inje Bwana sifiwe Nitukugoca Ngai tondu Ngai ni witu. Ugai Ngai ni witu. Ngai ni witu. Akireguo. Upungupa munyihanyihie base hanini kinanda. Base hanini. Nigetha onaguo mugambo migambo igwikane. Kana tiguo. Muyaririe kugoca. Wi mwega haya. Uthomaga guku. Uyu ni kamera umani wakwa uyu anahura bisha. Haya. Ni wewe. Ah santi ndona diurite uyu ahuraga bisha kundu kungi na guku wi ni mukari murona bisha ngai agiturathime tuko tayari wazeia ni mwana ya chito ndona kabiti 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 eh lakini usini usini pereke pole pole tukona de muthuri wi ciri ati ruo kungu ucio ri okwenda apana Lazima tuchangamuke ama namna gani? Bye.
Maria, aki wade Nenda hesio to ini nage kene kiara kia gai nage na toriki. Kene kiara kia gai. Oh. Ini. Bwana sifiwe. Atre mtu gateli. Yes. Anae gai akurathime. Amen. Go fa gete ko ina nyepo nyepo 120.
Bwana sifiwe. Wanu tuwe dinoto dono wake gili ya njineri. Mike, Mike. Mike, gili ya kuhinira nwaya. Microphone tafadhali. Bwana sifiwe. Tuwali ikia nituko